Wilaya ya Bukoba ni miongoni mwa halmashauri za mkoa wa Kagera ambazo wananchi wa wilaya hiyo wanategemea sekta ya kilimo ili kujipatia kipato. Katika kuwezesha wakulima hao kulima kwa tija, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA wanaamua kuitisha semina ya pamoja iliyojumuisha baadhi ya wakulima kutoka katika vijiji vya Ibosa, Burugo na Kashozi, kata ya Nyakato, tarafa ya Bugabo wilayani Bukoba, kwa lengo la kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya mbolea. Na hapa Godwin Vedastus, afisa mwandamizi kutoka TFRA, anaeleza wakulima kuhusu matumizi sahihi ya mbolea. Tupime udongo, tuweze kutumia mbolea sahihi kulingana na udongo wetu. Lakini kanuni ya pili ambayo itakufanya uweze kulima kilimo kwa tija na upate vizuri. Unalima shamba kidogo, unapata mazao mengi. Wanasema msuli sungula, mazao tembo. Si ndio jamani Kanuni ya pili tunasema kwamba muda sahihi. Muda nini? Muda sahihi. Kwa mazao huwa yana muda wake. Kwa mfano mbolea za maji ambazo zinawekwa kwenye majani, si ndivyo? Muda sahihi ni wakati wa asubuhi au jioni, wakati hakuna joto kali. Tunasema asubuhi au jioni kwa sababu ni kipindi ambacho hakuna joto. Baadhi ya wakulima katika kata ya Nyakato wanaeleza changamoto wanayoipata kwa kukosa mbolea iliyo bora. Naitwa Farida Subisi Ebukuku. Mimi ni mkazi wa Ibosa na ni mwenyeji. Pia mimi ni mkulima wa mahindi, maharage. Mpaka sasa hivi kilimo changu mbolea tunayoitumia, tunakusanya matakataka ya majivu, tunachoma. Yale majivu kichoma ndio unapata mbolea ya kupandia, lakini mbolea ya kukuzia hatuna. Na uwezo wa kuipata kulingana muda mwingine kipato chetu ni kidogo. Kwa endapo ungekuwa hata kama wanatoa hata mikopo ya mbolea kwamba kulingana wakitukopesha na muda wa malipo wangekuwa wanatuwekea tutakuwa tunalipaje, inawezekana wangetusaidia kwenye kilimo. Naitwa Emmanuel Viane Muhendo, ni mkazi wa Ibosa, kata ya Nyakato. Mimi ni mkulima. Kwa ujumla sisi wakulima wa kata ya Nyakato tunakumbana na changamoto kama ifuatavyo. Kwanza hatupati mbolea. Na serikali iliagiza kwamba tulime ili tuweze kufanikisha mazao kwa tija, tunatakiwa tutumie mbolea na ikaweka mfumo wa ruzuku. Lakini wataalamu kwanza wanatupiga danadana. Hawasemi ukweli. Wapo lakini wanazunguka, tukiwaambia kutupimia udongo hawapimi. Wanatuzunguka, sasa tunashindwa kuelewa. Hawaelezi uwazi kwamba wana chochote wanachohitaji. Wanatuambia kwamba huduma ni bure. Lakini ukimwambia aje kupimia udongo, haji, anakupiga danadana. Kwenye uzalishaji wa mazao ni kwamba ardhi yetu haina rutuba. Na hivyo inahitaji msaada. Na ule msaada sasa ni hiyo mbolea ambayo sisi hatuipati. Afisa kutoka idara ya kilimo wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba anakiri matumizi ya mbolea kuwa katika kiwango cha chini, kwani baadhi ya wakulima wanatumia mbolea za asili. Mimi naitwa Nasibu Lipwata, ni afisa kilimo kutoka halmashauri ya wilaya ya Bukoba. Hadi sasa matumizi bado yako chini. Tunaweza tukaona mawakala wetu wanasema kwamba wameleta shehena kutoka mwaka 2022, 2023, lakini shehena bado wanazo kwenye maghala yao. Kwa maana ya kwamba inamaanisha wakulima hawatumii sana mbolea hizi za viwandani. Avitito Filimsa ni mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha Yesu Group cha wilayani Karagwe. Kama mshiriki wa semina hii anaeleza mikakati walionayo katika kuongeza uzalishaji na usambazaji wa mbolea asili na Eco Green kwa wakulima. Huku naye Clara Kabu, afisa masoko kutoka kampuni ya mbolea serikali TFC kwa upande wa kanda ya Ziwa, akieleza mikakati walionayo. Sisi ni kikundi ambacho tumekuwa tukifanya shughuli zetu za kijamii, lakini tuna kampuni yetu ambayo ni ya uzalishaji wa mbolea, na hii inatokana na changamoto ya kwamba wakulima wanahitaji kuongeza uzalishaji na wakati huo hawana uwezo au tunaweza kusema wanakuwa na changamoto ya kupata pembejeo zilizo bora, sio? Na zinazoweza kuwafanya wafanye kilimo endelevu. Nimesikiliza kwa umakini sana hapa, nasikia changamoto ya upatikanaji wa samadi. Na mimi nakubaliana na nyie. Samadi watu tumeongeza mashamba na samadi ni kidogo inayopatikana. Kwa hiyo kwa namna hiyo sisi tunakuja kwa kuzalisha mbolea asili zinazosaidia mkulima kufanya kilimo hai na kilimo endelevu na kinachotunza mazingira. Sisi tunafanya kazi kwa karibu sana na jamii, na kikubwa ni kwamba tunapenda ili kuweza kuwafikia mwe kwenye vikundi, na nadhani wakulima wengine watasema Yesu Group mlikuwa na masharti magumu. Ni kwa sababu utaratibu wa usajili unaendelea. Kwa hiyo sisi tunafanya na vikundi wa kilimo hai. Kwa hiyo mbolea zetu zinapatikana kwa shilingi 50,000 kwa kilo 50 kwa mbolea ya unga, na kilo 60 kwa shilingi kilo 50 kwa shilingi 60,000
kwa mbolea za chenga ambazo sasa kwa teknolojia yetu tumeweza kuzihakikisha kwamba zinaweza kuwa kwenye chenga ili kupunguza vumbi na kumpa matokeo bora mkulima anapokuwa shambani. Mimi ni afisa masoko kutoka kampuni ya mbolea ya serikali TFC. Mimi nipo kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza, Kagera, Simiyu na Geita. Na kwa mwaka huu tumejiandaa vyema kuhudumia wakulima katika msimu wa kilimo, kwa maana tulishaleta mbolea ya DAP na iko tayari imesambazwa kupitia mawakala wetu. Pia tuna mbolea ya urea pamoja na kani ambazo zinaendelea kusambazwa kwa wakulima wetu. Tunatarajia mavuno yawe mengi kwa sababu usambazaji wa mbolea ni mwingi, lakini pia tija itakuwa ya kutosha na wakulima watapata mazao mengi. Na huyu hapa ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRI, Joel Laurenti. Elimu imeshaanza kuingia. Watu wameshaanza kuhamasika. Ukisikia mkulima anatoka hapa anaenda kutafuta mbolea Kemondo, si ndio? Maana yake ni kwamba tayari anajua. Kwa hiyo umetupa changamoto kubwa ni kuhakikisha hawa wenzetu wanaosambaza na kuzalisha mbolea wanazifikisha, ili siku nyingine watakapokuwa wanatoa namba zao muweze kuzichukua kwa usahihi zaidi, kwa sababu mtazichukua mkijua kabisa mtaenda kupata nini? Mbolea. Kwa hiyo hili swala la upatikanaji mimi nimelichukua, tutakaa na wasambazaji wakubwa ETG, OCP, wazalishaji Itacom, Minjingu, ili tuweze kuhakikisha kwamba sisi lengo letu kwenye mkakati wa mbolea na afya udongo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila kata ifikapo mwaka 2033, tuna kata Tanzania nzima tuna kata 12,000. Kila kata inakuwa na kituo wakala. Kama si wakala, kituo. Si ndio? Hili jambo la kupatikana kwa mbolea linatakiwa lisiwe jambo la kufa na kupona. Si ndio? Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Ibosa kilichoko katika kata Nyakato, tarafa ya Bugabo, wilayani Bukoba, mkoani Kagera. Mimi ni Jovino Ezekiel wa Karago Media.